Wobo senda. Rongom tuang ubah aku. Kau sulah apa aku? Ia kan tu jangan buat. Rasanya kalau asmi itu lagi semua sila kudu kudu awal. Jina kudu kudu. Pas kau kasiriu? Kau kasiriu? Nazi, yule shirio kwa wao ba kumishi kwa jana ngale, randatai shiri shireu, ba kumtongo kwa nambe mshiri tu tunroha, haramange shifuat betsa haramange shiyo, wakwa kadunga na betsa, ha? Hey, baso kwa kadunga na mnyaole. Ah, bet. Oko dungana na mnyauri. Au mazaman. Sabu kama man. Kama dungama. Baso ni uspendi na. Mtaaji tu mono. Ziara mwa mnyauri. Wamtong. Wamtika suru wabali mdungama ana. Ah, wami tina mtaaji ni wamuta. Matipe? Ewa tipe? Wasenda ratai tipe sa? Lerenba asubuhi tini matipe uzoeje? Basi lerenba nuspar matipe hapa? Ha? Wasuri tu ba disha matipe? Asubuhi dia uzoe usa? Wa? Basi senda ratai. Moga shifua, umono shifua alimbala huli tijishitwa itaho wae. Mabizi. Au mabizi. Ha? Mabizi. Au mabizi. Ha? Bako, biswi au dipe? Ha, niso wenyea. Niso wenyea. Ibi? Mana sinona tsunido wawo. Ibi? Hei, lode hulu swafi mshi, nisi zero? Ha? Lode hulu swafi mshi. Yule bahatisha swafi yumshi. Basi babu kera zmu parel dipe, ha? Mbana ndo hurusambi. Habi. Wato uzama dipe? Aude huni. Wamitu sikiashtu ilongo bakurongo kusus vongone. Vuzo habi, dipe? Wow, buat mati pebuli. Ah, resenda dewan urungko cah dip. Ah, basir cah rendewan ubijo mati. Basi halu, halu. Bas, us mengaya tini hono ne unam bebut cah dip pebuli. Basi halu rende. Ah? Bertushna dengaman. Abi do buji wow. Mas halu, os fungoni vão não me nia o catão. Mana os fungona na mita arende, mana tinanze. A outra de nome? Ah, mas. Beta mas já vai aparar ninguém. Vai ter João e Mdiche, não vou mandar para viu ele. Oh, na Madipe babu, hã? O asterizao, me cau para na mana sardin babu, tunguski. Ah, eu baco tudo ganha na masoldeno ano ele vai masoldeno. Betsa na baco ali, mas Betsa sacou se zau zau. O que é que nós vamos? Ah? Ah? O ano é que eu estou fazendo mais a cara, eu vou me desobedecer. Diz. Mas não matou o Andressa. Anae walira wewe tufanya tinini wa nyawe uleo mono hulu. Mono. Wawe tranquili zao aswae. Wenta tu walira. Afanya jadu. Basi babu utongo sikiri. Ha? Ha? Babu utongo sikiri. Alhamdulillah rabina wina yo. Sikiri leo. Unatini? Voka mwa kitwa? Basi sunduta dipe? Wabwa para mwa nashitu? Nasa? Ah, ratai dipe ba? Nasa ni
Je cherche tout, oui. Oui.